Mwanadamu anapozaliwa analia kwa sauti ya usafi, sauti isiyo na mawaa. Lakini kadri miaka inavyosogea, ulimwengu unaanza kuichonga sauti hiyo. Homoni inabadilisha miili yetu na maisha yanabadilisha mioyo yetu. Sauti inayobadilika sio tu mabadiliko ya kibiolojia, ni alama kwamba mtoto ameacha kuwa malaika na sasa anaanza kuwa mwanadamu anayebeba makovu ya siri za dunia. Karibu rasmi katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu Usinihukumu. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo ikiwa najipa ujasiri, najipa moyo wa kubuni njia ya kumpatia dawa yule kichaa. Siku moja nikiwa natoka katika mihangaiko yangu, nikaingia mgahawani kupata chakula cha mchana. Wakati naagiza chakula nikasikia mtu nyuma yangu amenishika bega. Nageuka kuangalia ni nani alinishika bega. Kumbe alikuwa ni yule kichaa. "Vipi rafiki?" Nilimsalimu, naye akaitikia, "Safi." Nilimshika mkono na kumzungusha ili akae. Baada ya kukaa nikamwambia, "Agiza chakula ukitakacho." Jibu alilonipa pale mgahawani, kila mtu alishangaa. Sihitaji chakula cha kushibisha tumbo, ila nahitaji chakula cha kiroho. Nikamwangalia na kutafakari neno lake, ila sikupata jibu la haraka haraka. Aliinua na kukamata jagi la maji, akamimina maji kwenye kopo lake alilotoa kwenye kiroba chake. Kisha aliinama na kunong'oneza, "Naomba unisaidie kiasi chochote cha pesa." Niliinuka na kwenda kunawa mikono kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kula. Baada ya kunawa nilitoa kiasi cha shilingi 5,000 na kumpatia. Ila alikataa kuipokea na kuniambia kwa sauti ya juu ambayo kila aliyekuwepo mgahawani aliisikia, "Kwa nini usingenipa hiyo pesa kama nilivyokuomba?"